Na mara baada ya kufanya mahojiano na viongozi waliopitika ni pamoja na msimamizi mkuu wa uchaguzi huko katika mkoa huo Manyara. Na sasa tunakwenda kuzungumza na mwenyekiti mteule ambaye amechaguliwa katika uchaguzi huu ambao umefanyika katika kanisa hili la TAG hapa mjini Babati. Atuambie kila ambacho kimefanyika mahali hapa, lakini pia anapokeaje majukumu ambayo tayari amekwisha kupewa na Mungu. Karibu sana, tumsikilize. Karibu sana. Jina langu mimi ni Askofu Paulo Waomba wa kanisa la TAG jimbo la Manyara, ndio mwenyekiti nilichokuwa leo. Ni kwamba kilichotokea hapa ni mkutano mkuu wa uchaguzi wa jimbo la mkoa wa Manyara wa Cpct, na viongozi tayari wamechaguliwa. Mwenyekiti ndio mimi, kachaguliwa makamu, amechaguliwa katibu, amechaguliwa wajumbe wawili, na hivi ndivyo ilivyotokea. Na kwa hiyo ni kazi yetu sasa ni kuendeleza mpango mkakati na maono ya Cpct taifa na katika mkoa wetu wa Manyara, kwamba tuendeleze kudumisha umoja wa makanisa yote ya Kipentekoste katika mkoa wetu wa Manyara. Pengine sasa wajumbe wa mkutano huu wamekuamini na kukupa nafasi ya kutumika katika nafasi hii ya CPC katika mkoa huu wa Manyara. Ni nini cha kuahidi? Cha kuahidi ni kwamba kwa jinsi walivyoniamini mimi sitoangusha, nitajitahidi kufanya kazi pamoja na bega kwa bega kurudi kwa uwezo wa Mungu. Nini wito wako kwao? Wito wangu kwao ni kwamba wanipe ushirikiano, niombee na niombee chombo chetu hiki kipate kutimiza kusudi la Mungu. Ni makamu anaitwa mchungaji Robert Lamba wa kanisa la Elim Pentecosti Tanzania, na mwingine ni mchungaji Nu Kalai, yeye ni askofu wa kanisa la TAG jimbo la Manyara Magharibi, na mwingine aliyechaguliwa ni mchungaji John Margwe, mwingine aliyechaguliwa ni Debora, mchungaji Debora Kihundwa, yeye ni wa kanisa la Efa. Asante sana ndugu mtangazaji. Binafsi namshukuru sana Mungu ambaye ametupa tena siku hii ya leo. Niwashukuru pia na ninyi watu wa habari kwa kututembelea katika mkoa wetu na kwa ajili ya kuwepo pia katika shughuli yetu hii muhimu. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu wa Cpct mkoa wa Manyara kwa kazi kubwa na nzuri sana walioifanya ya uchaguzi wa viongozi kuanzia mwenyekiti mpaka wajumbe wawili. Aidha pia mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru Mungu na kuwashukuru sana wajumbe kwa kuniamini na kunipa dhamana hii ya kuitumikia Cpct mkoa wa Manyara kwa nafasi hii ya katibu wa Cpct. Ndugu mtangazaji, mimi kabla ya hapa nilikuwa katibu wa Cpct wilaya Hanang na mpaka tulipokuja kwenye uchaguzi huu, na hatimaye pia wajumbe kunipa tena nafasi hii. Nachoweza kusema ni kwamba mimi najua nafasi hii ni ya utumishi, liko kusudi na pia liko shauri la Mungu tunalopaswa kulitumikia, hasa katika majira haya mapya ya Cpct. Ninaamini kabisa, ninaahidi na toa ushirikiano kwa mwenyekiti wangu kama pamoja na kamati yote ya Cpct na wanachama wote wa Cpct mkoa wa Manyara kwamba nitaitumikia shauri hili na muda wangu kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu, kwa akili na kwa mali yangu kadi Mungu atakavyonijalia. Kwa hiyo ninawashukuru kwa nafasi hii, lakini pia nitaomba ushirikiano wenu, aomba pia maombi yenu kwa ajili ya tuombea kwa kazi hii ambayo iko mbele yetu. Pengine sasa kutokana na safu hii ya uongozi mpya ambao umeingia katika mkoa huu wa Manyara kwa upande wa Cpct, unaitazamaje Cpct katika mkoa huu wa Manyara sasa? Ninaona Mungu amefanya kitu cha pekee sana. Safu mpya ya uongozi iliyoingia ninaamini itakwenda kuleta mapinduzi makubwa, aidha kuendeleza yale mambo mazuri ambayo kamati iliyotangulia imekuwa ikifanya, lakini pia na kuweka mengine mapya kulingana na mwongozo
na mipango iliyopo ya kakati ya CPCT, na ninaamini kabisa kwamba tutakwenda kuona CPCT mpya katika mkoa wetu wa Manyara, lakini pia tutakuwa kiungo kizuri na kwa uaminifu kwa uongozi wetu wa CPCT taifa. Tutatoa ushirikiano wetu kwa hali na mali. Siku za hivi karibuni mwenyekiti mpya wa CPCT taifa alisimikwa rasmi na kukabidhiwa mikoba ya kuendelea kuitumikia CPCT kwa huo muda ambao atakuwepo ofisini. Pengine nini cha kumwambia? Niseme tu kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya safu ya uongozi wa CPCT mkoa wa Manyara, tunaahidi kumpa ushirikiano kwa sababu tunajua kuwepo kwake pale ni mpango kamili wa Mungu. Na siku zote Mungu ana utaratibu katika utendaji na uongozi, na kwa kuwa yeye ni kiongozi na mwenyekiti au rais wa makanisa haya kitaifa, tunajua Mungu amempatia mambo mengi kwa ajili ya Pentecost ndani ya nchi hii. Ni mwahidi kwamba tutatoa ushirikiano wa 100% kwa kadri tutakavyoweza ili kutimiza yale malengo na makusudi ya kuwepo kwa CPCT, ili tujenge CPCT mpya na kwa umoja sana. Pengine sasa wito wako tu kwa wajumbe wa CPCT katika mkoa huu wa Manyara, nini cha kuambia? Natoa wito kwa watumishi wa Mungu wote wa makanisa, wanachama wa CPCT mkoa wa Manyara, tuunganishe mioyo yetu. Mambo ya uchaguzi sasa yamepita. Uchaguzi kama uchaguzi unaweza ukawa una mitazamo tofauti tofauti, unaweza ukawa na namna tofauti, lakini sasa kwa sababu haya mambo yamepita, Mungu ametutangulia, tumefanya kwa ushindi mzuri, hebu tuweze kuunganisha mioyo yetu, tushirikiane, tuweze kulitumikia kusudi la Mungu kwa miaka hii miwili na miezi saba iliyo mbele yetu. Ninaamini tutamwona Mungu kwa namna ya tofauti, hasa tukitazamia uamsho mkuu na umwagiko wa Roho Mtakatifu, hasa katika kipindi hiki ambacho viashiria vingi vinaonyesha nyakati za siku za mwisho. Naamini tutamwona Mungu. Mtazamaji wa Jibu News TV, umesikia kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao tumezungumza nao kwa siku hii ya leo. Hawa ni viongozi wa CPCT ambao wamechaguliwa siku hii ya leo katika uchaguzi huu ambao umefanyika katika kanisa hili ambalo linaongozwa na aliyekuwa askofu wa jimbo hili, Askofu Panga. Uchaguzi umefanyika na kumalizika kwa amani kabisa. Endelea kufuatilia matukio mbalimbali ambayo yanakujia kupitia Jibu News TV. Mimi ni Samuel Thomas nikiripoti kutoka hapa Babati mkoani Manyara.